Shukran kwa kuendelea kusalia nami ukiendelea kutazama taarifa za KTN News sehemu hii ya jarida, ambapo tunaendeleza mazungumzo kuhusiana na kuangazia yale matokeo ya maandamano ya kupinga serikali yanayoendeshwa na vijana wa kizazi cha Gen Z. Studioni namhusisha Mheshimiwa Basil Robert ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Yatta, na pia namhusisha Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Swala ambalo tulikuwa tunaliangazia hata tukiwa mapumzikoni ni hatua ya maafisa wa polisi kuonekana kukabiliana na maandamano kwa upande wa kutumia nguvu kupita kiasi. Kumekuwa na visa vya watu kupigwa risasi. Tumeona hata mwanahabari Nakuru juzi Jumanne akifyatuliwa risasi na kufanywa upasuaji na kutolewa risasi 3 za raba ambazo sijui kama tunaweza sema ni bahati mbaya. Kufyatua mara moja ni bahati mbaya, lakini zaidi ya mara moja sijui kama mtu anaweza kuwa yupo usingizini au ni vipi. Lakini labda kwa kuangazia masuala kama hayo na masuala ya kuonekana ni kama kidogo kuna ulegevu, sijui kama ni mgomo baridi ama ni ulegevu kutoka kwa asasi za usalama kukabiliana na usalama kwa jumla tu katika wakati ambapo Wakenya na vijana wanataka kuweza kudumisha amani katika maandamano na pia tu kuweza kuchukua hatua na haki yao ya kikatiba katika kuandamana. Mheshimiwa, inaweza sema nafikiri kuna mgomo baridi kwa idara ya usalama ama ya polisi, na sio polisi peke yake, inaweza kuwa ni idara zote za usalama, kwa sababu umeona mara kwa mara kama ni nyongezo za mshahara zinafanyiwa wafanyikazi wa vitengo vya juu, na watu wanaweza kuwapa ile kisongo kwa watu wa vitengo vya chini kama walinda usalama. Na hayo ndio mambo ambayo yanaweza kuwa yamechangia huo mgomo baridi. Mimi mwenyewe nilikuwa pale mbunge na naweza sema kwamba wale vijana waliruhusiwa na askari kuingia ndani. Walijaribu, lakini siwezi sema kwamba hawa vijana waliwazidi nguvu wale walinda usalama. Kuna uwezekano kulingana vile niliona mambo, hao askari waliwaruhusu vijana kuingia. Na huo mgomo baridi umekuwa ukiendelea, kwa sababu mara kwa mara kama vile nimesema, unapata kama ni mambo ya mishahara, wanaoongezwa mishahara ni watu wengine na sio idara ya polisi. Ukirudi kwa mambo ya afya, ile NHIF ya walinda usalama, wanaenda hospitali, madaktari ama hospitali wanakataa kwa sababu wanasema pesa haiwafikii. Na hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanafanya wale walinda usalama waweze kuwa na mgomo baridi ama waone ni kama wametengwa na inji. Na hiyo inaweza kuwa ndio sababu kubwa umeona maandamano kama haya, ama umeona watu wanauliwa kwa sababu askari ana hasira. Na akiwa na hasira kama binadamu, wengi wanakeuka ile misingi ya kisheria na kuweza kuchukua sheria kwa mikono yao. Ndio umeona watu wanauliwa, hata watu wa journalist ambao wanafaa kuchukua taarifa waweze kufahamisha nchi mzima na dunia mzima nini linaloendelea, tumeona wakipigwa risasi. Na hiyo ni kuonyesha kwamba wale walinda usalama labda wamechoka, wanaona ni kama wanabaguliwa na ile hasira inawaingia ndani pale. Ndio unaona vijana wanauliwa ama wao wenyewe wanachukua sheria mikononi mwao. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuangalia kama ni mambo ya mishahara ama kuongeza ama kuweza kuangalia mambo ya afya, zile bima ziweze kuwa zinafanya kazi. Wewe imagine wewe unafanyia inji yako, unalinda inji yako, mtu wa familia yako, mpendo wako anaumwa, unampeleka hospitali, bima inakataliwa. Sasa pale kama binadamu utakasirika. Na unaweza kuwa ukitumwa kazi au ufanyi kazi lako ama ile kazi ambalo umetumwa kama vile inavyostahili. Na ndio tumeona mambo yakienda vibaya mpaka wakaweka jeshi kwa barabara, ambao hiyo ni kinyume na sheria. Walijaribu kusema kwamba wambunge waliitwa, sisi hatukuitwa. Walioenda ni wambunge wachache, na naweza sema ni wambunge wa upande wa serikali. Ndio walienda pale wakapitisha kwamba jeshi wawekwe barabarani, na hiyo haikuwa hatukukubaliana kama wambunge wa Azimio. Wengi hatukufahamishwa, hatukuitwa kwa mbunge, na wakaweza kuweka jeshi, na jeshi waliweka barabarani kwa sababu labda waliona mgomo baridi wa polisi. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie kiini cha mambo yalivyo bila kuweza kufunika na kusema mambo yako sawa na sio sawa. Augustine, unahisi kwamba kuna ukweli ambao Wakenya hawaambiwi kama anavyojaribu kuibua mheshimiwa kuhusiana na utendakazi wa maafisa wa polisi na kuonekana mara kwa mara? Wajua kosa wanasema kosa si kufanya kosa, lakini ni kurejelea kosa. Unapofanya kosa katika maandamano ya tarehe 2 na uyarejelee kwenye maandamano ya juma lingine, na tena watu wanaendelea kupoteza
kupoteza maisha. Ni makosa tena ama ni katika ulegevu tu wa majukumu kwenye idara ambayo tunaitegemea kulinda Wakenya? Hii inabidi turudi pale nyuma. Unajua rais alisema pale nyuma kwamba hizi vitengo vya kiserikali ni vitengo huru. Yeye hawapatii instructions jinsi wanavyofanya kazi, na akasema kwamba hata police endengo ya serikali ya kipolisi is very independent. So inafaa tujiulize wale polisi wanaoenda pale kulinda waandamanaji. Je, ni akina nani? Kwa sababu tukijaribu kuona ni mapolisi wachache wameweza kujitokeza kusema kwamba pia sisi tuna reject. Inamaanisha inaweza kuwa na uwezekano ya kwamba wale polisi wenye wako pale barabarani pia waandamana kwa njia zao, kwa sababu tukijaribu kuangalia jinsi wanavyolinda waandamanaji, hao walindi au kazi yao ni kuandamana na waandamanaji. Watu wanaenda hivi, hao wanaenda, hao wanarusha tiagesi, waandamanaji wanarusha mawe. So inamaanisha majenzi wakiandamana, polisi pia inaandamana upande wake. Ingawaje polisi inafaa ikuwe inashughulikia mambo ya usalama, ya kuhakikisha kwamba ule jenzi mwenye anaandamana hakuna mtu yote amempiga kwa tiagesi kwa njia isiyofaa. Hakuna mtu yote anampiga rubber bullets kwa njia isiyofaa. Lakini ukipata ni polisi ndio ichukue jukumu ya kurushia watu maandamanaji risasi za rubber bullets, inamaanisha pia kwa njia moja au nyingine hao pia wanaandamana katika hii nafasi. Inamaanisha wamepata fursa ya kuweza kutoa ile hasira yao, ile machungu yao kulingana na zile vitu wanavyopitia kama polisi kwa kitengo ya polisi. Na ukijaribu kuangalia pale nyuma, serikali kasema kwamba wameweza kutulilisia the KDF ikuje pale barabarani. Itakuwaje that hii serikali yetu inaweza tuma polisi Haiti kwenda kudili na majangili, na tuachie sisi kitengo cha KDF deal na sisi hapa peaceful demonstrators? Inamaanisha kuna shida mahali yenye lazima tuzungumzie. So lazima itabidi rais akuwe rais aweze kuita vitengo vyote vya kiserikali kuanzia polisi na ujasusi na watu wote wakaa nao kichini, wajue kwamba mtu mwenye nafaa pewa fursa ya kwanza ni Mkenya wa kawaida. So Mkenya wa kawaida wakati anaenda barabarani na polisi pia ametuma pale barani, polisi asiende, kwa sababu hizi maandamano zimekuwa mbaya zaidi kwa sababu polisi imekuwa kiandamana. Ingekuwa ni ya kwamba ile siku ya kwanza ya maandamano, unapata hakukua na there were no much rubber bullets. Inamaanisha watu waliweza kuandamana kwa njia ya amani. So ilikuwa tu ni kuwasuma kurudi nyuma. Lakini wakati wowote umeenda pale siku ya maandamano asubuhi, unapata polisi wameongoja na magari kubwa wako na bunduki. Inamaanisha hata wewe kama mwandamanaji maisha yako iko hatarini. Inamaanisha wewe unaenda kuandamana, lakini tayari polisi alishaenda pale barabarani kufanya nini? Kuandamana. Inamaanisha polisi anatoa hasira fulani kwako wewe, hajakuja kukulinatoa hasira fulani kwako. Na tukirudi nyuma tunaweza sema kwamba ni maybe hali yao ya kawaida kikazi haijaweza kuzungumziwa jinsi mheshimiwa ameweza kusema hapa. Maybe NHIF hizi kulipo vizuri, maybe mshahara yao iko chini, kwa sababu hata juzi SIR wakati walikuwa na review their salaries hawakutaja polisi mahali wanaanza na executive and the parliament. So inamaanisha inafaa tushughulikie hali ya polisi, hali yake ya kawaida ya kimaisha. Ndio wakati tumemtuma katika ulinda usalama, anahakikisha kwamba amefanya hiyo kazi, lakini hajaweza kutoa hasira yake kwa wale watu. Inafaa afanye nini? Inafaa walinde. So kitengo cha kiserikali upande wa polisi inafaa iketi chini waanze kujiuliza, je, tuko tayari? Kwa sababu tukiendelea hivi inamaanisha kesho polisi watafika pale barabarani na waweze kutoa uniform, waseme usikie wabebe zile bango wasema kwamba Ruto must go. Kwa nini? Kwa sababu pia wamechoka. Na serikali pia, rais pia inafaa juu ya kwamba wakati umeanza kuchukua KDF unampeleka pale barabarani, pia wao wanaweza choka waseme ya kwamba rais, sisi tumeamua kukutoa wewe mwenyewe. So ni hatari sana kwa rais. So rais inafaa aangalie sana zile hatua anaweza kuchukua kwa mwananchi. Na tuseme ni vizuri pia kujua kwamba hii si mara ya kwanza watu kuandamana hapa Kenya. Pale nyuma Raila Amolo Odinga alianza kuandamana from 2015. Na ilikuwa ni hatari sana. It was very heavy, ilikuwa mbaya zaidi. Na tuko hisikia hata siku moja ya KDF iliweza kupelekwa barabarani. Hizi kwa na kwamba rais wetu kana moyo nyepesi, kitu kidogo vijana wadogo wa 18 years and below wakaenda pale barabarani kubeba simu na kupaka alcohol gate, wakijitokeza kwamba anapiga simu ya kwamba tafadhali release the KDF. Haiwezi kuwa. Lazima ajue ya kwamba katika hii hali yote bado yeye ni rais. Mheshimiwa, tuzungumzie swala lingine ambalo ni matokeo ya matukio ya maandamano. Kujaribu kutuliza na kuunganisha taifa. Kumekuwa na kauli kutoka kwa rais na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye ni mmoja wapo wa kinara wa Azimio
kwamba kuwepo na mazungumzo na mijadala ya kutuliza na kuunganisha taifa. Kauli hiyo imeonekana waziwazi kuleta mgawanyiko ndani ya muungano wa Azimio ambao wewe unatoka. Labda sijui unalizungumziaje hili tukiangalia matukio ya hapo jana kwenye mkutano ambapo tuliona kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akizungumza na mkutano kuvurugwa. Naweza sema kwamba kwanza na kashifu mambo ambayo yalifanyika jana pale Jofu, kwa sababu wale ni wauni, wale wanaitwa hooligans ambao walitumwa kuweza kuharibu mkutano na ile speech ama taarifa ambayo kiongozi wetu wa chama cha Wiper na pia makamu wa rais wa zamani alipokuwa anapeana hotuba yake kwa wananchi. Na hiyo inaweza sema ni kitu ilifanywa ama inaweza kuwa ni mchezo imefanywa pale na baadhi ya watu ambao wataki msimamo ambao Wakenya wako nao. Wakenya kwa kawaida wamesema wataki mazungumzo, wanataka vitendo. Tumekuwa na mazungumzo mara kwa mara. Umeona mambo ya handshake, tumeona mambo ya nusu mkate. Vitu kama hizo Wakenya nafikiri wamechoka. Ni wakati wa sisi kuona mabadiliko. Tuliona baraza la mawaziri ilivunjwa na Wakenya wakasema hawataki wanasiasa ama watu wachaguliwe kwa ile baraza ambao wastahili kuwa pale. Vijensi pamoja na Wakenya wote wataka watu ambao wana uwezo na wanaambatana ile kazi mtu anayopewa ama ile kazi ambayo amechaguliwa kuitenda. Pia Wakenya wamesema kama ni mambo ya makatibu wakuu, hatuhitaji makatibu wakuu 51. Hiyo idadi ipunguzwe ilingane na wizara ziliopo. Kama ni wizara 18, tukuwe na makatibu wakuu 18. Tumesema pia masafari zimekuwa mingi. Kuna baadhi ya viongozi ama maafisa wa serikali, mtu anashida kuwa kwa safari za nje ambazo zimegharamia nchi hii pesa mingi sana. Tumeona ukabila ambao umekidhiri kwa serikali, kama ni mambo ya ajira, utendaji wa kazi, unapata maendeleo yanapelekwa sehemu fulani, sehemu zingine zinalengwa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yalifanya Gen Z waweze kujitokeza kwa mabarabara, waweze kufanya maandamano, na ndio walisema tutaki mazungumzo, tunataka vitendo. Kwa sababu mambo ya mazungumzo imekuwa ni mambo ya watu kugawana nafasi za kazi. Na hiyo ni jambo ambalo Mkenya wa kawaida na ule mwenye alitoka akasema anapeleka malalamishi yake, hakutaka mazungumzo. Na huo ndio msimamo wa chama cha Azimio na msimamo ambao makamu wa rais wa zamani ako nao. Na huo ndio ulifanya mkutano wake jana ukaweza kuharibiwa na wale watu ambao wanataka mazungumzo. Sisi tumesema tunataka vitendo. Ni wakati wa vitendo, nchi yetu tuweze kuirudisha mahali ambapo tunastahili kuwa. Tuweze kuendelea, tujenge uchumi, tulete amani. Lakini mambo ya mazungumzo bila vitendo ni kuharibu muda, tunaharibu tu. Naam, Augustine, ndapotaja mheshimiwa msimamo wa kinara, mmojawapo wa kinara wa muungano wa Azimio Kalonzo Musyoka ni kwamba yeye anataka vitendo, pamoja nafikiri na vijana wa Gen Z wanavyotaka, mbali na ule msimamo wa kinara mwenza Raila Odinga ambaye amekubali mazungumzo. Tumeona pia mmojawapo wa vinara hapo ambaye ni Eugene Wamalwa wa DAP Kenya akiwa anasema yeye pia chama chao hakitaki kukubaliana na masuala ya mazungumzo. Sijui kama unachukuliaje mgawanyiko ambao unadhihirika katika muungano wa Azimio, hususan kutokana, kwa sababu tunasema chanzo ni maandamano, kwa sababu vijana walijitokeza na wakawa na orodha ya masuala wanataka yatekelezwe na serikali, na katika kuweza kutuliza pande zote mbili, hususan kuleta uwiano, kukawa na dhana ya kuwepo kwa mazungumzo, na hilo ndilo ambalo limeleta mvutano katika muungano wa Azimio. Unajua ni juzi tu tumeona hao viongozi wote wa Azimio mpaka kiongozi wa chama cha Wiper wakiwa pale KICC wakisema wakipitisha ile kitu ya NADCO. Na hiyo ukiketi chini unalia unagundua kwamba rais ni mjanja sana. Rais alipiga hesabu yake akaona kwamba ingaje nimekuwa nimekalia ripoti na wana Gen Z wanataka kunipeleka, they want to take me down, sitaenda peke yangu, nitafanyaje? Ndaitisha, kwa sababu hao watu wa opposition wanataka hii NADCO iweze kupita, nitawaita katika hali hii tuweze, because Wakenya watagadhabika sana, watasema ni nini mnaweza kupitisha. Na rais pia akatumia hekima yake kuhakikisha pale au viongozi wote wakati walipokuwa pale akasema kwamba tutakuwa na mazungumzo. Au viongozi wangekuwa wajanja, hiyo ndio
Pale ndio ile mahali penye wangekataa hiyo mazungumzo wakiwa pale. Lakini mmoja walienda wakarudi pale nyuma wakasema kwamba viongozi, unajua sasa hii imegawa Azimio, imeanza kuvunja Azimio. Azimio sasa imeanza kuvunjika kwa sababu hali ya Raila, hii ndio sasa hali ya Raila ya kawaida. Hao viongozi wawape nafuu wajue kwamba Raila sasa anaweza kujitokeza waziwazi kama Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye kama mwanademokrasia atasema kwamba mimi nataka watu wazungumze tuweza kupata suluhu. So kama nyinyi hamtaki mazungumzo, nyinyi hamna nia ya kuleta Kenya pamoja. So sisi, mimi naenda kushikana na rais tuhakikisha kwamba tumefanya mazungumzo. Kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu anategemea huyu rais nafaa asimame naye katika kiti chake cha AU. So hakuna njia nyingine anasema kwamba anaweza kutofautiana na rais wakati rais amesema ninataka mazungumzo. Na kama yeye mwanademokrasia, hii mazungumzo inaingilia katika hali ya kidemokrasia kwamba let people sit down and dialogue and find solutions. Ingawaje wale watu wa Azimio wengine au viongozi wengine wa Azimio wako tu sawa, kwa sababu wa Kenya wakati walienda pale barabarani kama wana GNZ, kuna zile vitu wameweza kusukuma hii serikali na serikali ikaweza kuchukua hatua. Serikali ika reject finance bill, serikali ikafukuza all the CS, serikali ika reduce the advisors, serikali ikafutikiza ikakataa the issue of the CS. So kitu inafaa tukue tukizungumzia kwa sasa, na hata GNZ wanataka kuona ni ya kwamba hii hatua yote yenye serikali imeweza kuchukua mpaka mahali penye tumefika, nini inaweza kufanyika kutoka hapa? Tulirudisha the finance bill in the house. Hatujaweza kuona kama bunge imeweza kuketi chini kuweza kureview nini inaendelea. Hiyo ndio zile mazungumzo Wakenya wanataka kwanza kusikia. Tunataka kujua kwamba wakati the president alirudisha the finance bill in the house, there was a proper structure on how to deal with it. Je, kwa sababu finance bill, mheshimiwa atatuambia hapa finance bill inakuwa guided na the budget. Inamaanisha finance bill ikirudishwa pale kwa in the floor of the house, we are supposed to review the budget ndio tuhakikisha kwamba we have a proper finance bill. Je, wabunge wanafanya hivyo? Hatujaweza kusikia. So GNZ wanataka kusikia nini inaendelea pale. Rais aliweza kusema aliweza kuvunja baraza la mawaziri. Anafanyaje? Ingawa sisi kama Wakenya tunaweza mwambia kwamba tunataka kuwe na wale watu wameweza kuhitimu. Kumbuka pia rais pia ako na haki ya kikatiba ya kuhakikisha kwamba wale watu anawachagua kufanya nao kazi si watu hivi tu, ni wale watu wameweza kuhitimu, na wale watu maybe haliweza kuwasaidia katika hali yake ya uchaguzi. So je, rais anaweza kuchagua watu wanaofaa? So kitu Wakenya wanataka kuona kwa sasa, na hata GNZ inafaa wapeleke their focus into, atufai tena wa GNZ wafai kupiga tena kwenda barabarani on other issues. Inafaa tuende pale barabarani tuseme kwamba ile hatua rais ameweza kuichukua ni nini, the follow up ni nini inaweza kuendelea pale bungeni. Are they doing something positive? Are they doing right, having the right people in the place? Ili wakati hata wanaita watu kwa mazungumzo, tuko na hatua tumeweza kupiga. Lakini tukiendelea jinsi tunavyoendelea kwa sasa, hata tuseme kitengo kifulani cha Azimio imesema itaki mazungumzo, tusipokuwa na proper structure ku follow up kwa zile vitu rais ameweza kufanya, hata kutozungumza itakuwa ni kupoteza wakati. Labda nipate kauli ya mheshimiwa tukimalizia kuhusiana na, tumeona vijana pia kwenye magatuzi wakiwa wanachukua hatua ambazo zinachukuliwa kitaifa katika kwenda kwenye afisi za magatuzi. Baadhi ya wabunge walipata wakati mgumu waliporejea kwenye maeneo yao bunge baada ya kupiga kura zile za ndio kwenye bunge wakati wa mswada wa fedha mwaka 2024. Nafikiri wewe utakuwa miongoni mwa bunge ambao mmebahatika kwa sababu mlikuwa mmepiga wanavyotaka vijana kura ya la. Lakini hili unahisi litaleta mabadiliko gani katika uongozi jumla wa county na katika kuchagua viongozi wa maeneo bunge watakaowakilisha watu bungeni kwenye siku za usoni? Kwanza wacha niseme nilipiga la kwa sababu sikupiga tu kwa sababu GNZ walisema tupige la. Ukiangalia yale mambo yalikuwa pale kwa ile mswada ule wa fedha, ni mambo ambayo wakandamiza Wakenya wengi sana. Na sasa uchumi wetu kutoendelea, kwa sababu tumeona juzi hata kitengo cha kukusanya hela cha KRA kilishindwa kuweza kudhibiti ama kuweza kuafikia ile lengo ambao wewe wenyewe walikuwa wamejiwekea. Na kama huu mswada bado ungepita, hawangeafikia ile lengo. Na mimi naongea kama mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwa mambo ya uchumi na mambo ya maendeleo. Tukiangalia mambo ya maandamano ambayo yameenda kwa ungatuzi, yale maandamano yanaonyesha kwamba ni mwamko mpya. Vijana wameamka,
kuweza kuhakikisha baadhi ya rasilimali za nchi hizi zimetumika vizuri. Kama ni pesa ambazo zimepelekwa kwa ungatuzi ziweze kutekelezwa kwa njia ambayo inastahili. Ndio umeona vijana wanaandamana na huu ni mwamko, kwa sababu mwenye hataweza kufanya kazi vilivyo huyu ataenda nyumbani. Na umeona vijana tayari wamenjiami na nafikiri wanamaanisha wanachokisema. Ile tunawasii wasikuwe tu ni kuzungumza, waweze kuwa na vile wachukue kura, wakuwe tayari kupiga kura. Kwa sababu bila hilo itakuwa tu ni mazungumzo, maandamano bila mafanikio yoyote pale. Kwa hivyo waweze kujihesabu, wahesabiwe kwa mambo ya kura na kuweza kuchagua viongozi ambao wanastahili. Lakini wakipeleka pesa mbele, basi tunapata viongozi ambao wengi ni matapeli, kwa sababu wengi watatumia tu hela kuweza kurudi pale. Lakini wakichagua viongozi, kuangalia mambo, mtu amesomea nini, mtu ana uzoefu fulani, mtu ana nia gani ama ni nini ambalo anataka kuwafanyia. Wakikagua mambo bila kuangalia ako na hela ama anatupea nini, pale tutapata viongozi ambao wanastahili. Lakini wakipeleka hela mbele, basi tunapata viongozi ambao wao wenyewe wataanza kulalamika baadaye. Asante. Nitakuwa nafika tamati mwa taarifa na mazungumzo haya kufikia hapo, na niwashukuru sana wageni wangu. Nimshukuru Mheshimiwa Basil Robert ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Yatta kwa kuja na kwa kuhusika katika mazungumzo haya. Tutakuwa tunasubiri bunge litakaporejea tuone mtachukua hatua gani na ule mswada wa fedha mwaka 2024. Na vile vile pia nimshukuru Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa kwa kufika na kwa mchango wake kwenye mazungumzo haya. Na mmoja wenu anasema nakubaliana na hao viongozi kwamba haya maandamano ikiwa ni ya fujo basi inakosa maana kabisa. Gen Z basi wanafaa waje na mbinu mbadala ya kusukuma serikali kuwajibika. Ukusema ni nani, lakini tumepata maoni yako. Mwingine anasema anaitwa Kim Collins, anatutazama vyema sana kutoka Ramogi Hills Jusa. Asante sana mtazamaji kwa kuungana nami na kusalia nami, na kusihi uendelee kusalia ndani ya KTN News kwa taarifa zaidi, nikimpokeza mwenzangu Grace kwa taarifa hizi kwa lugha ya Kiingereza. Nimekuwa kwa Hadia Mwasiwa, akiridhia Maulana. Kesho inshallah.